Ujambo tena mtazamaji, karibu katika somo la leo, Kiswahili kidato cha pili, kipindi cha 19. Mada kuu tunaangalia fasihi simulizi, mbalo tunaangalia somo letu maigizo. Na mimi ni mwalimu wenu Sera wa Maitha, karibuni. Tuangalie lengo ama shabaha la somo letu, kama kufikia mwisho wa kipindi, mwanafunzi aweze, moja, kueleza vipera vya maigizo, pili, mwanafunzi kufikia mwisho wa kipindi aweze kueleza sifa za maigizo. Tatu, kufikia mwisho wa kipindi mwanafunzi aweze kueleza dhima ya maigizo. Maigizo ni nini? Maigizo ni sanaa ya mazungumzo yanayoambatana na matendo. Maigizo, kuna vipela au tanzu nyingi za maigizo. Kuna maigizo ya jukwani, kuna majigambo, kuna vichekesho, kuna ngomezi, vile vile kuna ngojera. Tuangazie sifa za maigizo. Tuangalie sifa za maigizo. Moja ni kwamba hutolewa mbele ya hadhira. Maigizo hutolewa moja kwa moja mbele ya hadhira. Sifa nyingine ni kwamba uigizaji huhitaji uwanja maalum wa kutendea mandhari, kwa kuwa kuna miondoko mbalimbali. Ndio maana maigizo inahitaji uwanja maalum wa kutendea. Sifa nyingine ya maigizo ni kwamba malemba na mapambo hususi hutumiwa. Waigizaji huvaa malemba tofauti wakati wa maigizo. Sifa nyingine ya maigizo ni kwamba nyimbo na ngoma hutumika ili kuwavutia watazamaji. Nyimbo na ngoma hutumika ili kuwavutia watazamaji wakati wa maigizo. Tano ni kwamba sifa nyingine hufungamana na shughuli za kijamii. Sita ni kwamba kuwa na muundo mahususi wa mtiririko wa matukio. Katika maigizo kuna muundo mahususi wa mtiririko wa matukio. Hizo ndizo sifa za maigizo. Angalia umuhimu wa maigizo. Moja ni kwamba maigizo huburudisha watazamaji. Huwafurahisha inawaliwaza watazamaji wakati wa maigizo. Umuhimu nyingine wa maigizo ni kwamba uhifadhi na kuendeleza utamaduni wa jamii. Muhimu mwingine wa maigizo ni kwamba ni kitabulisho cha jamii. Kila jamii iko na jinsi ni vinaeleza maigizo. Ni kitambulisho cha jamii fulani ama kila jamii. Muhimu nyingine wa maigizo ni kwamba hukuza umoja na ushirikiano. Wakati wanapotangamana wakati wa maigizo, inakuza umoja na ushirikiano. Muhimu wa maigizo, huongoza jamii kupambana na mazingira wa momo jipata, kwa kuwa inawaelimisha, inawasaidia jinsi ya kutatua shida. Hivyo huongoza jamii kupambana na mazingira wanamo jipata. Muhimu wa maigizo tena ni kuwa huelimisha watazamaji kuhusu hali au tabia fulani. Fikia hapo, natumai tunaweza kufanya zoezi lifuatalo. Swali la kwanza ni taja sifa za maigizo. Swali lingine, eleza umuhimu wa maigizo. Kwa marejeleo zaidi kuhusu maigizo, unaweza rejelea kitabu cha Kiswahili Kitukuzwe, kidato cha pili, kitabu cha mwanafunzi, KLB, toleo la 5. Kwa hivyo, kufikia hapo, iwapo una swali au pendekezo lolote, ningependa unitumie ujumbe katika ama kwa nambari iliyopo kwenye runinga. Pia unaweza tupata kwenye mtandao Elimu TV. Shukran kwa kujiunga nasi. Hadi wakati mwingine, nakutakia kila la heri.